Habari yako mzee. Kwa majina mimi naitwa Kisufe na nimeongozana rafiki yangu hapa anaitwa Chuga anatokea Arusha. Kwa hiyo mzee, sisi tumekuja kukamata uchumba kwenye familia yako. Tumeona kuna binti mmoja yuko vizuri, shepu anazo, na tukimwangalia vizuri upole amejaliwa nao, akigeuka nyuma mashallah. Sasa mzee, sisi tunachokitaka hapa sisi ni kuelewana tu mahali ili yeye atakavyomaliza tu shule sisi tunamchukua. Unasemaje mzee? Tafadhali kijana, umekosea nyumba. Mimi sina binti bwana. Wewe umeona nyumba gani kwanza? Mimi sina binti. Binti yangu mimi yuko shuleni. Sasa nyinyi umemwonea wapi? Nisikitike kidogo mzee. Sawa, lakini wewe unajua kwamba ni mzazi wa yule mtoto, lakini ni vyema zaidi tu nikwambie tu ukweli kwa sababu yule mtoto amekuwa na mimi sasa hivi ni kama miezi miwili. Niko naye ghetto na sasa hivi ana dalili zote za kupata mtoto. Kwa hiyo nimeona ni heli tu niwahi kuja kwako ili mradi nisije nikapata kesi, nikupe mahali mapema kabisa ili ufaidike na wewe. Kwa hiyo utakuwa umepata vitu viwili kwa wakati mmoja, utapata mjukuu na utapata mahali. Kwa hiyo usiwaze kabisa mzee wangu, unasemaje? Unachokisema ni cha kweli. Ni cha kweli kabisa. Hemrudia kabisa. Huyu mtoto anaitwa nani jina? Mtoto anaitwa nani jina? Sina uhakika kama ndo mtoto wangu. Hemrudia jina. Naomba usime jina. Sasa mchezo mzee unabadilika. Mzee, mchezo unabadilika. Mchezo unakuwa kama hivi. Ili umwone mtoto wako itabidi wewe ndo unilipe mahali. Mimi unasemaje mzee? Mimi nataka unilipe mahali, nilipe milioni kama 5 hivi mtoto wako, maana tani nimefanya shughuli kubwa sana. Siwezi kukurudishia mtoto wako tali akiwa na mtoto wangu ndani yake, umeona? Kama vipi, nipeni kwanza mtoto wangu, mimi nirudishe mtoto wako. Kwa mzee, nataka kama milioni 5 hivi. Tofauti na hapo mzee, yani mimi uwezo kuona chochote kutoka kwa. Yaani nyinyi ni vijana ovyo, ondokeni huko ndani, ondokeni kabisa. Mimi siwataki vijana kama nyinyi. Nitawatia polisi huko ndani. Nitawatia polisi. Mwezi mimi kama jibu vibaya kama nani. Na mnajibu vina mna hiyo mpumbavu kabisa. Nyinyi washenzi kabisa. Sabladi situ sepetu, sababu Mkwe anazingua na mtoto tali situ shamchukua. Sasa tutafuta, unasemaje? Tundokeze tu bladi, si unyama tu bladi. Barida bradi, barida, lakini mi bado sijafikiana naye, lakini aina anuma rata. Tutafuta tu au tutamchukua binta kutana na atachemba brada, taongea naye tu, yani usijari bradi.